Majina ya Mwenyezi Mungu. Krishna ni jina ya Mwenyezi Mungu. Imetoka kwa lugha moja inaitwa Sanskrit, the oldest language in this material world. Na tunazunguka hivyo tukiwakaribisha pale Jivaji. Tuko na function hapo Jivaji, kuna program kubwa sana. Hapo tunakaribisha kila mtu hapo, tutaimba pamoja hapo na tutakuimba kubwa sana hapo. Kwa hivyo tunakaribisha kila mtu. Yeah.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare.